yangu ni kutoa tu shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa umbali huu ambao ameweza kunifikisha. Ili kutoa shukrani kwa watu wa Taveta kwa kunipatia nafasi ya uongozi, kuongoza kwa miaka hii mitano. Inshallah naomba Mwenyezi Mungu anipatie nguvu na heri ili niweze kuwatumikia wote na kuhakikisha kwamba tumesongeza Taveta kutoka kiwango kile ambacho Mheshimiwa Daktari Naomi Shabani alikifikisha kwenda kiwango kingine cha juu zaidi. Nimwambiaje mpinzani wako? Ni kumshukuru Mheshimiwa Naomi Shabani kwa ule muda ambao ameongoza watu wa Taveta, mimi nikiwa mmoja wao. Lakini haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu tu, bomba kuhakikishia kwamba tunatambua mchango wake kama kiongozi. Tambua mchango wake kama kiongozi kwa hiyo miaka 20. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tunamwombea Mwenyezi Mungu ampatie na afya njema na zaidi ya yote ampandishe kwa kiwango kingine. Kazi yako ya kwanza ambayo unataka kuitekeleza ni ipi? Kazi ya kwanza kutekeleza ni kuunganisha jamii zote za Taveta, kwa sababu kumekuwa na tatizo kidogo, hizo chuki kidogo kidogo za ukabila. Langu la kwanza ni kuhakikisha kwamba tumeunganisha jamii zote za Taveta. Na pili ni kuhakikisha kwamba tumeshughulikia swala la elimu, swala la afya, swala za miundo msingi kama barabara, swala la viwanda na ajira kwa vijana wetu.